wafanyikazi wetu wa afya na wakawa wako alert, tukaanza kuwafanyia mafunzo. Pia tukaanza kutafuta vifaa ambavyo zinatumika wakati wanahudumia watu ambao wako na corona. Tukaanza pia kupasha ujumbe wananchi kwamba tujihadhari sana na huu ugonjwa, kwa manake umetangazwa kwamba upo na tulikuwa tunafikiria utakuja. Na hivi sasa tunavyoongea, waziri wa afya jana alitangaza kwamba idadi ya watu ambao wameshika huu ugonjwa imefika 25. Kwa hivyo sisi tukajitayarisha kwa njia hiyo. Tukatenga rooms ama isolation rooms 5 katika eneo la Machakos level 5, eneo la Kinanie ni hapa Mavoko, eneo la Matu level 4, eneo la Kangundo level 4 hospital, na eneo la Mwala level 4 hospital. So kwa hivyo tukipata mtu ambaye ana coronavirus, tuko na sehemu ambazo tunaweza kuwapeleka for isolation. Hizo sehemu tumetayarisha, na niseme kwamba tuko bahati kwa sababu kufikia sasa nafikiria ni bahati mzuri kufikia sasa hatujapata kesi ya corona Machakos County. Pengine kama Machakos mmejitayarisha vipi kama counties hapa Kenya? Je, mnaongea na magavana wengine na counties zingine jinsi wamejitayarisha? Na kama Machakos, mbali na kutenga room na kuwa na mikutano, ni vitu gani zingine ambazo mnafanya kuhakikisha kwamba mnajepusha na ugonjwa huu usisambae au usifike labda? Jambo muhimu sana ambalo tunafanya ni kupasha wananchi habari. Naam. Manake kama wananchi hawana habari, basi wataendelea tu na tabia zao za kawaida, watategemana kama kawaida. Unapasha habari kwa njia zipi kama bidu gani? Tumetumia njia kwanza ya maradio. Gavana mwenyewe ameongea, anatoa ujumbe kwa mitandao, ameingia kwa TV, mimi nishaenda kwa radio kadhaa kuongea na wananchi. Pia tumetoa makaratasi ambayo inazambazwa huko mashinani kueleza watu ugonjwa wa coronavirus ni nini. Watu wanafaa waoshe, wanawe mkono sawasawa. Watu inafaa watumie hiyo dawa ambao hiyo sabuni, sijui ni sabuni, sijui sanitizer, sijui sanitizer. Hiyo sanitizer inaitwa keuzi, lakini sasa keuzi sasa tutohoe tu tutohoe tu sanitizer sanitizer basi. Manake ndio wataelewa. Tumewaeleza jinsi watatumia na mambo kama hayo. Na hivi juzi tu gavana akatoa maagizo pia kwamba hawa wahudumu wa bodaboda kuanzia siku ya leo wawache hiyo biashara yao. Manake tunaamini kama tunasema watu wakae mita moja kutoka mmoja hadi mwingine, kama vile sasa hivi tumekaa na wewe, tuko zaidi ya mita moja na tunaonana, tunaongea na tunawasiliana. Wale ukiangalia ile motorbike ili huwa kuna contact wakati ule motorbike rider anabeba abiria wake, na wakati mwingine hata wanabeba wawili. Kwa hivyo kuna contact ya mwili, na sisi tukaona hiyo ni hatari kubwa sana. Na ningependa niseme kwamba huu ugonjwa sio mchezo. Huu ugonjwa umeleta hofu dunia yote, na kama hatutazidisha huu ugonjwa hapa injini, tutaishi kwa hofu na watu wataendelea kufa. So kwa hivyo kuanzia leo hakuna boda boda na operate. Hakuna of course tumeongea na kitengo cha polisi. Manake ni lazima tutumie, kwa mfano kama watakubali wengine, polisi kuhakikisha kwamba wamelazimisha. Hili agizo naibu gavana Maniti, muliongea na viongozi wa wanabodaboda ama mliamua tu kama county kwamba hatutaki na mnawapea agizo kwamba wasifanye biashara? Kwa sababu wale ni watu ambao wanapata shilingi 200-300 kwa siku, ndio wale, na kama hawajafanya kazi, hawajotoka nje, hawatakula. Je, hawa watu muliongea nao mwanzo, muliongea na viongozi wa mumu ya wana bili shala hili? Ukiliangalia kwa kikina, utapata kwamba it's a matter of life and death. Kwa hivyo kuna wakati hautapata nafasi ya kuongea na mtu ndio umsave kutoka kwa death. Kwa hivyo sisi tulichukua hatua hiyo kama viongozi wa Machakos kuhakikisha kwamba tumelinda watu wetu
kutoka kwa huu ugonjwa ambao ni ugonjwa hatari sana. Mheshimiwa, boda boda ni moja hapo ya njia usafiri ambaye iko very unique na very yani inatumika sana na wananchi wengi wanaitumia na iko very convenient. Pengine mumepanga mkakati gani ya wananchi pale Machakos kusafiri kivyao na kusaidika na hawa wana boda boda? Kuna compensation yote ambayo mtawapatia ama wakae nyumbani wajipange? Wacha niseme kwamba jambo moja ambalo gavana alifanya ni kwamba alitangaza kwamba hawa wahudumu wa boda boda hawatakuwa nalipa ile tunaita taxes. Manake hapo mbeleni tulikuwa au akipita wanalipishwa kiasi kidogo. Lakini hivi sasa gavana akatangaza kwamba hao wote pamoja na watuktuk hawatalipa any taxes. Na wakati tunazimamisha wahudumu wa boda boda kutoka kufanya kazi yao, haimaanishi hii ni permanent. Hii ni hatua imechukuliwa tu ambayo ni temporary. Kama kwa muda gani? Wakati tunaendelea kuangalia huu ugonjwa wa coronavirus hapa injini utakita mizizi kiasi gani. Lakini kama huu ugonjwa tutaudhibiti, kama utadhibitiwa, iwe kumetangazwa kwamba hakuna ugonjwa wa coronavirus hapa injini, basi itakuwa kila mtu atakuwa ni uhuru. Hii distance ambayo tunasema watu wakae mbali na kila na mwingine ya 1 meter, basi itakuwa ni hivyo. Na ukiangalia bwana Billy, nchi zingine kama South Africa, we umeona to break this chain ya coronavirus, wamefanya ile inaitwa lockdown. Lockdown ni kumaanisha kwamba kama walikuwa na idadi ya watu kama 1,300 tuseme 300 ambao walikuwa wameshika coronavirus. Wakifanya lockdown, hao watu 300 ndio watakuwa tu wako nao na watadhibitiwa, na watadhibitiwa na kuna wakati watasema sasa tuko na zero case ya coronavirus. Lakini tusipofanya namna hiyo, na ningependa kuomba hapa, naona tukiendelea hivi and I can see it coming. Kama waziri wa afya ataendelea kutangaza kwamba hii idadi ya watu ambao wako na coronavirus inaongezeka hapa nchini Kenya, ni lazima tuwe na lockdown. Hata kama itakuwa ni lockdown ya wiki mbili, lockdown ya 1 month, it doesn't matter. Manake tukiendelea kuwa na watu ambao wako na coronavirus hapa injini, tutaishi kwa hofu. Ikiwa tuko na mtu mmoja tu anatembea akiwa na coronavirus hapa injini, tutaishi kwa hofu. Na hiyo inaweza leta maafa makubwa sana hapa injini. Kwa hivyo the future ya hii inji, kama waziri ataendelea kutangaza kwamba bado tunapata kesi za coronavirus, ni kufanya hiyo inaitwa lockdown. Tukae, manake watu hawezi kukufa kwa sababu wameishi bila kufanya kazi ambao walikuwa wanafanya kwa muda kama wa wiki mbili. Mheshimiwa, ningependa tuwe realistic. Nataka mbili uelewe. Ningependa tuwe realistic mheshimiwa. Yeah. Wewe na mimi tuko kwenye payslip, sio? Yeah. Na baadhi ya maafisa serikali wako kwenye payslip. Yeah. Mwananchi wa kawaida ambaye ndio mwana boda boda, yule anauza mboga pale nyumbani, pale sokoni, mtu mbani wa mjengo, lazima atoke nje, atangamane ndio apate cha siku, sio? Bwana Billy, nitakuuliza swali pia. Atakaa nyumbani kwa wiki, sio? Ambaye ile pesa kama ametengeza wiki ataitumia. Billy, nitakuuliza swali. Hela yake imeisha. Huu mwananchi wa kawaida atasaidika vipi? Je, mna mpango wa kuwapatia vyakula? Mimi nitakuuliza swali. Is the country even ready for lockdown, mheshimiwa? Nitakuuliza swali pia mbili. Unanijibu given swali. Nitakuuliza swali. No. Given a choice between death na kukaa nje kwa muda ambao ni mfupi tu. Kwa muda ambao ni mfupi, kwa mfano wiki mbili, na haimaanishi kwamba ukiwa una pesa kwa mfupa utakula. Haimaanishi. Kuna systems na najua inji hapa nchini ni lazima serikali kama itasema lockdown, lazima kutakuwa na mpango fulani ambao itafanywa. Can we afford, mheshimiwa, as a country, can we afford to feed Kenyans kama wamekaa nyumbani? Na tufikirie vitongoji duni, tufikirie Kenya nzima. Tuna uwezo. It is a choice Billy, we must make whether we want to die or we want to stop this coronavirus. If coronavirus remains in this country, bwana Billy, tuendelee kuwa nayo, kutakuwa na hofu na uchumi wetu utadhoofika na watu watafanya kazi vile wanatakiwa kufanya, which is expected. So we must make a decision, na hii decision ni very painful, lakini inabidi to make, manake huu ugonjwa unaona unaleta maafa makubwa sana. Na ukiangalia hapo nyuma, na ukiangalia katika taarifa za habari kule nchini Uchina, waliamua pale mahali hii ugonjwa ilianzia, Wuhan, walifunga kila kitu.
Hata hivi sasa wakubali mtu yote kuingia. Na walipo thibiti huu ugonjwa, basi sasa hivi sasa kidogo wameanza kufungua. Kidogo wameanza kufungua. Kwa hivyo it's a choice and it's a painful one. Wakenya ni wakaidi sana. That we must make because it's a choice between death and life. Wakenya ni wakaidi sana. Wanaambiwa kwamba let's keep social distancing, tusitangamane, tusishake mikono, lakini bado tunafanya. Na umeona waziri huwa anakasirika sana kuhusiana na jinsi anaongea kwamba visa ambavyo tunavipata ni Wakenya kutofuata maagizo. You know, what can we do so that Wakenya fuate maagizo? Kama sasa hivi hapo Mlolongo unasema kwanza leo bodaboda zifanye kazi. Naongea na wanabodaboda sasa hivi wanatumia jumbe kwamba tunafanya kazi, tuko hapa na hatutoki. Pengine Wakenya wakaidi, mtatumia mikakati gani? Labda mikakati gani ambayo inaweza tumika ili Wakenya waelewe? Njia moja ya kufanya na kuongea ni kuongea tu na Wakenya, kuhakikisha kwamba tumewapersuade. Njia ingine ni kutumia force. Ndiposa unaona nchi zingine wameamua jeshi pamoja na polisi watoke nje kuenforce ile sheria ambayo imetangazwa. Kwa hivyo if the president announces a state of emergency hapa nchini, itakuwa ni lazima ukiambiwa usitoke nje au utatoka nje. Na itakuwa ni hivyo. Na hii sio mara ya kwanza kuwa na mambo kama hayo hapa nchini. Na rafiki yangu ambaye alikuwa ni kijana wakati wa emergency 1952, amenielezea kwamba in 1952 hapa nchini kulikuwa na lockdown wakati emergency ilitangazwa, lakini hakuna mtu alikufa kwa sababu ya jaa. Watu waliambiwa wakae nyumbani. Sikumbuki aliniambia wakalikaa nyumbani kwa muda gani, lakini walikaa kwa muda kiasi. Wakati ule na wakati huu kidogo kuna tofauti, lakini ni sawa tu mheshimiwa. Ningependa tuongelee kuhusiana na counties. Yes. Counties kadhaa zimechukua hatua kadha wa kadha. Wengine wamefunga bars, wengine wamefunga salons, vinyozi, unajua hatua kadha wa kadha kuhakikisha wanadhibiti ugonjwa usisambae. Na unajua hizi biashara ambazo zimefungwa pia ni cost implications katika revenue ya county. Pengine sasa una survive vipi kama counties, au mpango gani kama counties? Wacha niseme kwamba kwa sababu ya hizi hatua ambazo tumechukua, ni ukweli kwamba uchumi umeathirika. Na zile hela kwa mfano tulikuwa tunachukua kama revenue kutoka kwa wafanyabiashara, hivi sasa tunachukua kidogo. Manake watu wengi hawaendi kazi. Utapata kwamba pale kwa transport pia magari sio mengi kwa barabara. Kwa hivyo ile hela imefungua. Na ni obvious kwamba ugonjwa utaathiri uchumi wetu. Utapata kwamba uchumi wetu umeathirika. Na nafikiria baadaye ni lazima kama inji tufikirie ile inaitwa economic stimulus hapo baadaye. Nafikiria kwa Kiswahili ni kusema kichocheo cha uchumi hapo baadaye. Economic stimulus inamaanisha tuangalie ni sectors gani ambazo serikali inaweza kutoa hera ingize deliberately ili kuinua wanabiashara, ili nao wale wanabiashara waanze kuajiri watu wapate ajira, kisha wawe na pesa kwa ama hela kwa mifuko yao. Kwa hivyo baadaye ni lazima tuchukue very deliberate decisions kuhakikisha kwamba tumestimulate ama tumeinua huu uchumi urudi mahali ulikuwa, because it's obvious wakati watu hawaamuki kwenda kazini, mambo ya economic activities zimefungua, uchumi wetu hivi sasa unaenda chini. Hata ukiangalia ile exchange rate ya shilling imeanza kudidimia kiasi. Kwa hivyo this is a painful time for this country, lakini ni lazima tujikakamue tuhakikishe kwamba kwanza tumethibiti huu ugonjwa. Hapo baadaye tutainuka. Pengine tukirudia masuala ya lockdown mheshimiwa. Yes. Wakenya, kuna masuala ya rent, stima, maji, chakula. These are the basic needs ambazo unahitaji. As a country, are we really prepared for lockdown? Na zile nchi ambazo zime-lockdown, nchi ambazo zimepata maafa makubwa sana na wana uwezo, walikuwa wanapewa wananchi wao chakula na hela. Hapa Kenya, are we ready? Do we have a system to even manage a lockdown? Wacha niseme kwamba the government of Kenya kufikia sasa ni lazima kuwe kuna experts ambao wanafikiria juu ya jambo hilo. Na nafikiria watashauri president ama rais wa Kenya vilivyo.
kwa sababu tukisema lockdown inaweza maanisha a lockdown for 1 week, inaweza kuwa lockdown for 3 days, inaweza kuwa lockdown for 2 weeks. Kwa hivyo nafikiria wale ma experts wa uchumi, experts wa kisiasa, experts wa wengine ambao wanaweza kushauri rais, pengine wataonelea kwamba can we do a lockdown for 3 days and then we see what happens with the spread of the coronavirus. Inaweza kuwa ni siku tano alafu ionekane what happens. Na sifikiri kwamba tukiwa na lockdown ya siku tano ama siku mbili, siku nne, hiyo inaweza fanya watu wakufe kwa sababu ya njaa. Haiwezekani. Kama if it is going to save this country, kama ita tuokoa kutoka kwa ili janga la coronavirus, so be it. So bora tufe kwa njaa lakini tusifu manake, corona. Manake nataka nikupe situation nyingine. Tuache, tutegamane, tuendelee, ugonjwa uendelee kusambaza, kusambazwa injini. Itafikia kiwango usikie waziri wa afya ametangaza kwamba hapa injini tuna watu ambao wamepata huu ugonjwa kiasi cha 1,000. Ukifikiria nilikuwa naangalia habari ya ule Secretary General wa WHO. Alisema kuanzia siku kesi ya kwanza ilitangazwa ya coronavirus, baada ya siku 67 kulikuwa na watu 100,100 ambao walipata hii coronavirus. Na na kuzidisha siku zingine kama 11 kulikuwa na watu wengine 1,100 pia walipata coronavirus. Na baada ya siku zingine 4, siku 4 tu peke yake kulikuwa na watu wengine 1,100. Yaani unasambaa sana. Unasambaa. Unasambaa. Kwa hivyo jinsi watu wanapata ndiposa huo ugonjwa unasambaa. Kwa hivyo ukidhibiti iwe ni watu wachache tu ambao wamepata, na wafanyie hiyo karantini, hiyo wanaita quarantine. Wafanyie hiyo karantini, waweke mahali na uhakikishe kwamba umebreak hiyo chain. The issue here is breaking the chain. Break your chain. And you recommend kwamba we do a lockdown. A lockdown. A lockdown. Coordination ya serikali kuu na serikali za county iko sawa? Je, mnapokea vile vifaa ambavyo vinahitajika kama counties za hapa Kenya kama Machakos? Coordination yenu na government ambayo ni ya central government ikoje? Ningependa niseme kwamba coordination between the national government na county government zote 44 ni mzuri. Manake ukiangalia wakati waziri wa afya anapotoa taarifa. Unaona pale ule chairman wa subcommittee ya Council of Governors, bwana ule governor wa Isiolo. Unamuona pale, amesimama pale pia na anaongea kuhusu